Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza usiamini, lakini hali halisi ni hii kwamba haya hapa ni maji ya mkunazi, na hivi ndivyo yanavyokuwa, kwamba yanatoa hali kama ya sabuni vile, yani povu kama sabuni. Kwa hiyo hii hapa tunaweza tukasema ni sabuni ya kiwiliwili dhidi ya maradhi ya husda, kijicho, uchawi na mashetani. Inasafisha kiwiliwili, na faida yake ni kwamba tunasafisha kiwiliwili nje na ndani. Ina maana kwamba tunakunywa na kuoga, kwa sababu kiafya inakubalika kwamba usafi ni afya. Usafi ni afya. Kwa hiyo tunasafisha mwili nje na ndani kutumia maji ya mkunazi, kitu ambacho kama ni kutumia sabuni tu ya kawaida haiwezekani ukasema ati ukoroge sabuni alafu mtu anywe asafishe kiwiliwili ndani, asafishe kiwiliwili ndani, kama asafishe tumboni. Hicho kitu hakiwezekani, ila kwa mkunazi inawezekana. Kwa hiyo hivi ndivyo mkunazi unaofanya kazi, kwamba unasafisha kiwiliwili nje na ndani. Kwa hiyo pendeni kunywa maji ya mkunazi, kuoga pia, kwa ajili ya kusafisha miili yenu kwa maradhi mbalimbali, mikosi mbalimbali, manuksi haya. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napatikana msikiti wa Mtoro, Dar es Salaam. Msikiti wa Mtoro, Dar es Salaam. Namba za simu 0715913480, 0754913480, 0715913480, 0754913480. Haya ndiyo maji ya mkunazi jamani. Wabillahi taufiki, ni ndugu yenu Abu Imran Said Khamis Mkama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.